Maishabora, Maishabora, eh. Zanzibar yangara, yangara, ae. Yani katika kukua kwa mtoto, lazima atakosea. Na lazima akanywe, lakini tuakanye kwa upendo. Na tujitahidi pia kutumia adhabu mbadala. Zitakazowajenga watoto wetu. Kulipo kuangushia vipigo na kuwaumiza. Na sisi wizara ya maendeleo ya jamii jinsia wazee na watoto, tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali ya kuona tunapiga vita vitendo hivi kwa pamoja na wadau wengine ukiwemo na nyinyi Zanzibar Maisha Bora Foundation. Lakini ambalo tumeliona mama ni kwamba wenzetu wanaume kama bado wako nyuma katika kupiga vita vitendo hivi. Wanafanya lakini bado spidi yao iko nyuma. Kwa niombe kupitia hadhara hii, wanaume popote ulipo, wanaume oye! Popote ulipo, basi kwa nafasi yako na kwa zamana yako, tunaomba kwa pamoja tupige vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto wetu. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika hadhara hii kwa ujio wao na ushiriki na kufanya tukio letu hili kuwa la kipekee na kubwa. Kipindi cha Julai 2021 hadi Julai 2022, jumla ya matukio yaliyotokea ni 202, kati ya hayo wanawake ni 140 na wanaume 64. Hivyo takwimu hizi zinatuonyesha kupungua kidogo kwa matukio, lakini bado unakuta waathirika, kwa maana wahanga bado ni kina mama na watoto. Waona watoto wadogo wakifanyiwa vitendo ambavyo ni kinyume na maumbile yao. Tusiwanyime haki zao za kimaisha ikiwemo kusoma. Wazazi na wananchi wote tuwe mabalozi kueleza yote yanayoathiri watoto hususan kisaikolojia katika kufikia ndoto zao. Tunawapenda sana na wana ndoto nyingi nyingi nyingi. Na sisi kama umoja wa vijana, Mama Maria Mwinyi, tunakuahidi tutaendelea kuwasemea chipukizi wetu hawa ili sheria zichukue nafasi yake. Bye.